Yo, ladies and gentlemen, this is Alobo Vibe TV. Ni msakatonge kama msakatonge, ni mwana kama mwana. Hakikisha umesubscribe, like, comment, na kushare. Bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia YouTube channel ya Alobo Vibe TV. Yes, leo nipo na mwana, sio mwana, tunasema ni family. Byaxido artist ambaye yupo under record label ya G2 Music. Ukisema G2 Music ni Kirui B Soshi. So leo nitabonga naye ma story, okay? Maana tulipata taarifa kuwa mwana amechukua jiko. Tukaona sio kesi. Tukusogezee update. Mtazamaji wa Alobo Vibe TV, we enjoy. Yeah, tunaishi zetu bro, mambo vipi? Kama ka. Vipi? Poa, kawaida. Majina nini? Naitwa Byaxido. Byaxido. Boy mtabazo. Umechukua jiko mwanangu, okay? Sema kuna wana wa Alobo Vibe TV wanahitaji kujua majina yako ya walisia. Jina la walisia naitwa Byaombe. Byaombe. Yeah. Dah, shem mambo. Poa. Uko poa? Nisha vipi? Sawa. Uko bien? Kwa jina nini unaitwa nani? Zaidi. Nani? Zaidi. Zaidi kama Zaidi. Ulikutanaje na Byaxido? Eh? Ulikutanaje na Byaxido? Kwenye mambo yenu huko na nini, muziki muziki nini, ukakutana naye au sio? Tunaelewa sasa hivi bwana, mnaweza mkakutana tu leo afu kesho mkaoana. Labda ni muda gani ambao mmeuchukua kwenye mahusiano yenu kabla kuoana? Kama mwaka mmoja. Ah, sema waifu wako bwana ni mtu ambaye yes, mtoto akishua tunasema. Yeah. Yes, kwenye mahusiano mlikaa muda gani basi? Mwaka mzima. Mwaka mmoja. Yeah. Okay, labda ni kipi ambacho kilikushawishi sana? Uzuri wake tu umeshawishi sana. Uzuri wake. Yeah. Dah. Sema mimi simuombei mtu baya, okay? Labda ndio imetokea emergency. Unaelewa tena wapishi hawa. Yupo bafuni kule au tuseme sio bafuni. Yupo jikoni anaandaa msosi. Mara ghafla maji ya moto akamnikia. Uzuri kapotea. Unamwacha? Simwacha. Umwacha? Yeah. Unampendea uzuri nini? Hebu chukua tano. Yeah. Yes, tunaelewa kuwa vijana bwana, vijana wa mambo mengi sana. Zaidi sana pale mtu anapochukua jiko, ndio umemaliza ujana. Umemaliza ujana? Yeah. Unajua kwa upande mwingine ndio unaanza utuzima sasa. Okay. Yeah. Ndio umemaliza ujana. Kumaliza ujana. Nafikiri hivyo, namaliza ujana. Maliza ujana. Kwa wale bimdada wale shemeji zetu wengine wale. Wale. Kiasi cha jana. Na chana. Yeah, nimeamua. Saa 6 usiku simu fulani. Oh, basi roho maji mbili tano vitu kama hivyo naenda wewe. Sio. When? Yeah. Why? Sababu nimeshampata ambaye eh ndo mama mwenye nyumba au si? Mama mwenye nyumba. Tunasema hivi. Muache peke yake ndani. Okay. Yeah. Tunaelewa bwana, kila mwanadamu ana mapungufu yake. Labda vitu vitatu ambavyo vitaki kwa mke wako. Vitu vitatu. Yeah. Ambavyo sivitaki kwa mke wako. Yeah. Sidhani kama kuna kitu ambacho sikitaji ila tu unajua. Yeah. Bah. Kitu vitaji hamna maana. Kama vitu vitatu tu vitatosha. Maana tunaelewa mwanadamu na mwanadamu lazima awe na machangamoto yake yale tunasema yes. Hamna kitu ambacho sikitaji vyote na vitaka. Yaani nampenda hivyo. Nampenda hivyo. Nampenda hivyo hivyo mpenda kabisa. Kweli? Kweli kabisa. Dah, ndio nimekuja kuanzisha family kama family, okay? Kesho kutwa mtapata watoto. Labda ni tabia gani ambayo unataka watoto wako warisi kutoka kwako? Tabia. Yeah. Sitaki warisi tabia mbaya. Kama tuseme kwa wezi mitaa sijini uliwahi kwa mwizi nani mimi amnasi maana mimi nimekuuliza tabia gani ambayo utaki watoto wako warisi kutoka kwako wewe kutoka kwangu mimi yeah. Ambayo sitaki warisi hey. Oh kumbe ilikuwa eh tabia gani unajua tabia ambayo sitaki warisi kwangu yeah. Da sasa kama kuna tabia mbaya mama mimi najua nina tabia nzuri tu yote okay. Ya lazima kwa sababu binadamu akosee na ni changamoto yote yes. Ya ni kweli ndio umechukua jiko lakini sidhani kama wale wana au tunasema ni watoto wazuri upande mwingine wanawaita peace kali sina uhakika kama watakoma kukutumia message za usiku labda message ndio zimeingia nini afu uko na wife inakuaje au ni kama changamoto kubwa sana changamoto kubwa sana unaanzaje kulikabili hilo hapo yeah. Lazima nitamwambia tunajua mwanamke hivi na hivi. Namuelewesha ile sija kuumiza sana zaidi. Yeah. Vitu kama hivyo. Yeah, vitu kama hivyo. Labda ujumbe wote kwa wasanii ambao hawataki kuoa. Hawataki kuoa. Yeah. Wakina nani hao? Wapo.
Mi ujumbe wangu naweza nikamwambia tu wajitahidi na wachukue jiko maana ujana una mwisho. Yeah. Inatakiwa sasa uwe na mtu pepeni ambaye atakuja kusaidia au atakuja kurisi nani. Mambo yako kabla ya kuoa labda. Okay, maana tunaelewa bwana wasanii wana tabia zao fulani. Mimi kwa kuwa ni msanii na tabia kuwachezea watoto wa watu afu na waacha. Uliwahi kuwa na tabia kama hiyo? Hamna, sijawahi na tabia hiyo. Kweli? Kweli. Kweli. Yeah. Au uliwaacha? Ani leo aje sio kuwachezea. Nimewaacha tu kwa tu na nini mahusiano ya kawaida tu. E bana, hii ni Alobo Vibe TV. Shame kama shame, labda maneno lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe. Hata kuwapenda wapendi? Unawapenda au sio? Show show. Yeah. Hey, natakiwa siku moja nije nilio gari wapa. Hii ni Alobo Vibe TV. Msakatonge wananiitaga hiyo. Okay. Tuelewa kuwa hapa kwa mechukua jiko. Basi kuna wale ambao wamebaki, tunawahita X. Ujumbe wote kuwafikia. Mike yao. Yeah, Mike wako. Ndio umeoa mwanangu, simeachana na dunia. Naomba watazali wape tahadhari kubwa sana. Ujumbe, yani neno kali tunasemaga lile, na wakome kutuma message. Ah, mimi sina neno kali za kuambia au nini. Mimi naweza nikamwambia tu kilichokuwa na mwanzo wake na mwisho. Yeah. Kilichokuwa na mwanzo wake na mwisho. Mwisho wao umefika. Ndio mwisho umefika. Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe TV. Yes. Wape taarifa yote watazamaji wa Alobo Vibe, wafu vile vile waangalie mashabiki wa Jitume. Ya taarifa ni kwamba nawapenda sana, na wazidi kutufuatilia, kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu Alobo Vibe. Asante sana. Ya. Yo ladies and gentlemen, this is Alobo Vibe TV. Msakatonge ana vibe paka kwenye TV. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zote ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia YouTube channel yetu ya Alobo Vibe. Hii ni fari yetu sote. Ciao.